Aye. Say I gotta do this man in a peji bag. Don't impate niko base kucha chisha. Nifo 20 no mamba nga washa fika. Washa daya kuna kitu itashika. Yeah. Nipengwai, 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 niji roll, ni dos go flow. I got a lot of boys. Wamejaza iyo change wikitu ni soft. Kitu buru weng na meshika. Chati kitu malisa fise ziringa. Chati kanka makawa mindo buda. Juni playru amefika na kipela. Yo, yo, nipasie iki change, nadai kuanzisha hii kitu kabla ni dim bro, na feel medicated, juu ya vile hiyo sense mile na run through my veins, unaweza sema mimi ndo king yo, still, I'm feeling fresh with my boy Gwantra, 24-7, mistari zinakuwa chumeguarana, demi yako alikama katukufia, hata kabla tujabonga na yeye, alikuwa chatu inulia, ati, bado kijana ni ngori, bado kijana ni unguaro, bado kijana ni warrior, ati, V13, 56, unguaro, 46, number 2, Gwantra wa show. Nati unaringa, nati wesi yongore nati unaringa, unazita wene ngore nati unaringa, nekikambu da boss bati roll mali safe. Ay, skeza, ati, ya the master nimeka msonga kando kuwebepa, na hizo vitu sao miupenda kupepeta, ati Gwantra mbogi yangu ikimedi na ketepa, chachisha hizo vitu ukimedi na utasepa. Bombo clout, he's a real cypher, you know, niggas here. We got Periro, my bro. Yeah, man. Gwantra for the LKE official. West Coast gonna... banner. Farmer gonna take music. This thing out, nigga. Yeah, tell them all the truth, man. Overbin Peri, aka Apani Periro. Tony Ice. Mistari Bimingi. Tony Ice, nyuma hii camera. Mshangaya nando wako, ndo anashikilia CCTV. Bana. Undo ata present evidence kwa koti. Abado tuneza hita wasani wote wa hii Kenya mzima kuji hapa free flow. Tuwachafue Mkuje hadi na Khaligraph kwanza. Yo. Real niggas never have tens. Sindo alo aso unguwa roe. Tulikam kwa koti katu medunga matraki. Apo. Nigga.